Nisipoenda kanisani nitachoma moto. Inategemea una shida gani, kama unaumwa wakati mwingine unahitajika wale watu wa kanisani waje wakuone, lakini unaenda bila ya kutokwenda bila sababu, huwezi kuchoma moto kama hujatenda dhambi. Kwenda kanisani hakumfanyi mtu aende mbinguni, utubu dhambi. Ajenda zetu mbili, sio tubuni na kuamini injili. Muamini Yesu na kutubu dhambi. Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Haisemi tubuni na ndeni kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani ni sehemu ya kushirikiana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi wengine, bali mtiane moyo. Unaenda kanisani kutiana moyo. Peke yako wakati mwingine mambo mengine yatakushinda, unahitaji kutiana moyo.